Mungu anakupenda na wewe ni mtu wa thamani. Natamani utembee ukitambua kwamba Yesu anakupenda, Mungu anakupenda na wewe ni mtu wa thamani. Alikubali kufa kwa ajili yako ni kwa sababu ya upendo alionao kwako wewe na kwangu mimi. Kuna mtu mmoja, barikiwe sana mkuu. Amen, amen. Kuna mtu mmoja akanifurahisha, akasema kwamba hata kama wanadamu wakinikataa, hata kama mazingira yakinikataa, hata kama kila kitu kikinikataa, lakini akinipenda Mungu tu inatosha. Na maadamu Mungu ananipenda basi inatosha. Alinifurahisha sana. Na wewe binafsi unatakiwa uweze kutembea ukitambua kwamba Mungu anakupenda na anakuwazia yaliyo mema kila iitwapo leo. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mbarikiwa. Usiogope jambo la aina yoyote. Mungu anakupenda, anakuwazia mambo ya baraka, anakuwazia mambo ya ushindi, anakuwazia utukufu tu. Hata leo Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yako. Hata leo Mungu ni wa baraka katika maisha yako. Hata leo Mungu anakuwazia ushindi. Hata leo. Neno moja tu ambalo Bwana anatuambia sisi, tusiogope basi. Barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, iko hivi, barikiwe sana. Amen, amen. Mungu anataka tuishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu anataka wewe uwe na jeuri kwa ajili ya maadui zako waliokuwa na jeuri na wewe. Unanielewa vizuri eh? Alafu Mungu anakutaka uinue imani, alafu uwe na jeuri kwa ajili ya maadui zako waliokuwa na jeuri kwa ajili yako wewe. Wakati ambapo utakapoogopa, unawapa jeuri maadui zako wawe na jeuri kwa ajili yako wewe. Na adui yako akiwa na jeuri kwa ajili yako wewe atakuua. Lakini wewe utakapotambua upendo wa Mungu katika maisha yako, ukatambua Yesu alikufa kwa ajili yako, alitoa maisha yake kwa ajili yako, utakuwa na jeuri kwa ajili ya maadui zako waliokuwa na jeuri na wewe. Mungu anakutaka uitambue thamani ambayo alikupa. Alafu baada ya kuitambua thamani aliyokupa, uwe na jeuri kwa ajili ya maadui zako waliokuwa na jeuri kwa ajili yako wewe. Ndugu zangu, iko hivi, mimi hapa nakufundisha mapenzi ya Mungu, sawa eh? Ukishajua mapenzi ya Mungu, utajikuta ni mtu ambaye unaishi kwa kujiamini kila itwapo leo. Utakuwa ni mtu ambaye unajua nafanya nini na ninachokifanya kitaniletea matokeo ya aina gani. Ni kwa sababu unaishi kwa kuyatambua mapenzi ya Mungu. Ukiishi kwa kuto kuyatambua mapenzi ya Mungu, maadui zako watakufanyia jeuri isiyokuwa ya kawaida. Maadui zako watakufanyia dhihaka isiyokuwa ya kawaida. Maandiko yanasema wala usimwache mwanamke mchawi kuishi. Unadhani mwanamke mchawi wewe unaweza ukamuua kama hujajua ni nguvu gani Mungu ameweka ndani yako, au kama hujajua tekniki ambazo Mungu amekwambia uweze kuzifanya ili pia uweze kumuua mwanamke mchawi, au uweze kuwapiga maadui zako. Hauwezi kuwapiga maadui zako kama bado haujajua tekniki za Mungu ambazo yeye amekupa. Kwenye kitabu cha Efeso 6:10 maandiko nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili. Barikiwa sana katika ulimwengu wa roho. Angalia, wakati ambapo utakapokuwa na silaha za Mungu, ndipo utakapoweza kumtandika adui yako, kuyapiga magonjwa, kuipiga laana, kupiga umaskini. Mambo yote ya ajabu utajikuta anakukimbia, sio kuyakimbia. Na Mungu anataka tuishi kwa kuyatambua mapenzi yake ni yapi, alafu tuishi kwa kujiamini. Mungu hataki mtu anaishi kwa kuogopa. Anasema usiogope upitapo katika maji mengi, uendapo katika moto, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anasema usiogope. Usiogope. Sasa ndugu zangu, iko hivi, leo nataka nikufundishe somo linasema hivi: je, kesho yako
imebeba nini leo? Je, kesho yako imebeba nini leo? Ndugu zangu, iko hivi, tumeipata leo kwa neema na tutaingia kesho kwa neema. Maandiko yanasema hivi, maandalio ya moyo, barikiwa sana, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, alafu jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kuna mtu ambaye anasema sijui kama nitaingia kesho, na anaogopa kufanya maandalizi leo kwa kutokuwa na imani ya kwamba kesho sitaingia. Kuna mtu mmoja akasema kwamba ni bora niamini Mungu yupo alafu nisimuone kuliko kutokuamini kwamba Mungu hayupo alafu nikamuona. Na akasema tena hivi, ni bora niishi maisha matakatifu kwa kujua kabisa kwamba kuna jehanamu kuliko kutenda mambo mabaya alafu mwisho wa siku nikakuta jehanamu na nikaungua. Iko hivi, Mungu yupo. Angalia leo, barikiwa sana. Angalia leo, unabarikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Angalia kwamba je, leo unafanya maandalizi gani kwa ajili ya kesho yako? Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Je, leo unafanya maandalizi gani kwa ajili ya kesho yako? Ninapozungumzia ya kwamba je, kesho yako imebeba nini kwa ajili ya leo, na maanisha ya kwamba kabla ya kupata mema, barikiwa sana mkuu, ona kupata mema, kabla ya kubarikiwa, ona kwanza kubarikiwa, kabla ya kuinuka, ona kwanza kuinuka, kuliko kuto kuenda kuinuka alafu ukajikuta unatamani kuinuka. Natamani uweze kunielewa. Kuliko kuto kuona kuinuka alafu unatamani kuinuka, ni bora uone kutamani kuinuka kuliko kuto kuamini ya kwamba hautainuka. Ni bora uamini kuinuka alafu uje kuinuka kuliko kuto kuamini kuto kuinuka. Sasa natamani uweze leo, ili somo ni gumu kidogo, lakini kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu utakuwa unanielewa. Iko hivi, je, kesho yako imebeba nini leo? Mhubiri anasema hivi, kitabu cha Mhubiri ile sura ya kwanza mstari wa 9 nadhani, yes, inasema hivi, yaliyokuwako ndiyo yaliyopo, yaliyotendeka ndiyo yanayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Ndugu zangu, iko hivi, yaliyokuwako ndiyo yaliyopo, yaliyotendeka ndiyo yanayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Natamani uishi kwa kuelewa ya kwamba hapa duniani hakuna jambo jipya. Hata kama leo hii wewe ni mtaalamu sana, unasema kwamba mimi na wanawake wengi sana, yaani mimi na wanawake kibao, tukikuuliza wangapi unasema 15. Utakuwa na kushangaa, 15 tu, 15 tu. Kuna kidume mmoja anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa na wanawake aliyooa, 700. Wanawake aliyooa ngapi? 700. Bado akawa na masuria, yaani michepuko mingine ya pembeni, sawa, 300. Jumla wanawake shilingi 1000. Wewe unakuta mwanaume umeoa wake wawili, bi mkubwa na bi mdogo, wanakuchanganya kichwa hadi kurudi nyumbani tu urudi tena, wawili tu wanakuvuruga, wawili tu, eti obisi waelewi si hivi na hivi, wanatumia matumizi mengi, wao si hivi na hivi, wawili, wanawake wawili wanakuchanganya kichwa. Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Suleiman. Iko hivi, hapa duniani hakuna jambo jipya, na ndio maana mimi nakufundisha leo. Je, kesho yako imebeba nini leo? Unatakiwa leo umpokee Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, kwa sababu kuna kesho ya kuingia mbinguni. Unatakiwa leo uamini kwa habari ya kupokea uzima, kwa sababu kesho utatakiwa ukapata uzima milele. Unatakiwa leo uamini Yesu Kristo ili kesho utakapokufa uweze kwenda mbinguni moja kwa moja. Je, kesho yako imebeba nini leo? Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Hivi nikuulize swali, unachokifanya leo unadhani ni matokeo gani utakuja kuyapata kesho? Je, unachokitenda leo
namna gani, ni matokeo gani utakuja kuyapata kesho. Barikiwa sana mwanangu. Mungu akuinue, Mungu akutendea yaliyo mema, Mungu akuinue kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Angalia kwamba je, leo unachokitenda leo ni matokeo gani utakuja kuyapata kesho. Unachokitenda leo, usidhani kwamba utavuna. Utavuna tu utavuna tu, kuvuna lazima utavuna. Angalia, na ndio maana kitabu cha Isaya 1:16 maandiko yanasema hivi, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takani hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Mungu anazungumzia wakati wa sasa. Kwa Kiingereza tunasema ni present, si ndio hivyo? Present wakati wa sasa. Future wakati ujao. Past wakati uliopita. Mungu anazungumzia wakati wa sasa. Sawa? Anasema hivi, jiosheni, jitakaseni. Anazungumzia sasa yako, utakapojitakasa sasa, utakapojiosha sasa, utakapotenda mema sasa, kuna baraka ambazo Mungu amekuandalia. Ndugu zangu, iko hivi, onyo lolote la Mungu limebeba baraka zako za kesho. Narudia tena, Yesu Kristo, Mungu anapokuonya leo, Mungu anapokuonya leo, anakuonya leo ili kesho yako iweze kuwa ni ya baraka. Anakuelekeza leo kupitia neno lake ili kesho yako iweze kuwa ni ya baraka. Mungu anakuonya leo, anakutengeneza leo ili kesho yako iweze kuwa ni ya baraka. Wakati ambapo Hezekia alipokosea, Mungu akamtuma nabii Isaya. Nabii Isaya akaenda kumwambia Hezekia kwamba Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, utapona wewe. Hezekia alichokifanya, hakudhalau unabii aliopewa na nabii Isaya. Alichokifanya, aligeukia ukutani, akaanza kumwomba Mungu, akamsihi Mungu, akamwambia, Bwana, najua nimekukosea, lakini Mungu wangu, ninaomba ukumbuke siku nilizokutenda mema, ninaomba ukumbuke siku nilizokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Hezekia akamwambia, Bwana, Mungu wangu, niko mbele zako Bwana, mimi ni mwanao, nimekukosea leo, lakini Bwana, nakusihi, kumbuka siku za mema yangu, kumbuka siku nilizokupendeza, kumbuka siku ambazo Bwana nilisogea mbele zako ukamilifu. Bwana Mungu akabadilisha mashauri ya Hezekia. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana wa Justin. Atamka baraka, neema, nguvu na kibali ndani yake. Kila itopo leo anakutafuta Bwana, na umesema tuombe bila kukoma. Justin kila itopo leo hakomi kwa habari ya kukuomba wewe. Mungu, ninakuomba kwa bidii hii na kwa imani hii kubwa, umuonekanie kile itopo leo. Kama ile mwanamke mjane aliyekwenda kwa kadhi na akawa analia kile itopo leo, anaomba kile itopo leo. Yule kadhi alikuwa si mtenda haki, lakini alipoona bidii ya yule mwanamke, jinsi anavyoenda kuomba kile itopo leo, hakika yule kadhi alimtendea ili mwanamke yule asimchoshe tena. Bwana, ninakuomba Justin kila itopo leo anasogea mbele zako, analia mbele zako, anakuomba Bwana umtendee, maana kila itopo leo anapiga hodi mbele zako. Mungu, ninakuomba huruma zako na neema yako vibebe, huruma yako Bwana na neema yako Bwana vibebe. Umtazame, huyu ni mwanao uliamua kumtoa Yesu Kristo ili sisi tu wazima. Na Justin kila itopo leo anakuamini Bwana, muondolee aibu yake, muondolee fedheha yake, muondolee ugonjwa alionao, umpe amani, umpe furaha, umpe kicheko, umfanikishe, umuongoze katika mema. Bwana, angalia moyo wake, anakupenda wewe tu, anakutumaini wewe tu. Umtazame Bwana, mtazame kwa jicho la huruma, umtendee na kuomba Bwana, kama ulivyoniita kuifanya kazi yako, nami kile topo nipo tayari. Mungu, ninakuomba umtendee mwanao Justin, umtendee mwanao Justin, umtendee mwanao Justin, umtendee mwanao Justin, umtendee mwanao Justin.
Baba, ninaomba umtendee mwanao Justin aje kulia machozi ya furaha katika yale umemtendea, maana kila tupo leo anakutumaini wewe. Usimwache akaibika, usimwache akalia. Mungu, ninakuomba umtendee, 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 umtendee katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana, amen. Kumtukuza Mungu, yeye ambaye ni Alfa na Omega, takatifu wa takatifu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Barikiwa sana, amen, amen. Wakati ambapo Hezekia alipopewa ujumbe, barikiwa sana, alipopewa ujumbe na nabii Isaya ya kwamba Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hutapona. Hezekia hakudhalau unabii. Hezekia alichokifanya, aligeuka nyuma kwa sababu alitaka kuitengeneza kesho yake. Leo nakufundisha somo linasema, je, kesho yako imebeba nini leo? Unaiandaje kesho yako? Unaitengenezaje leo kesho yako? Hezekia akapiga goti, maana aliambiwa hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hutapona. Hezekia akapiga goti akamwambia Bwana, kumbuka siku nilizokutenda mema. Najua leo nimekutenda dhambi, najua leo nyumba yangu imekosea, lakini Bwana, kuna siku nilikuwa ni mkamilifu mbele zako. Kuna siku nilitoa sadaka, kuna siku nilisaidia watoto yatima, kuna siku nilitoa sadaka. Bwana, usiangalie kosa langu la leo, kumbuka wema niliotenda jana. Nami Bwana, ninakuomba leo unisamehe, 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 unisamehe. Wakati ambapo Hezekia ameomba, wakati ambapo Hezekia amemaliza kuomba, neno la Bwana likamjia nabii Isaya kusema, rudi ukamwambia Hezekia, Bwana asema hivi, atakuponya siku ya tatu. Utapanda nyumbani mwa Bwana naye atakuponya siku ya tatu, na amekuongezea miaka kiasi cha miaka 15. Wengine mko mahali hapa hauombi, wengine mko mahali hapa hauna imani, haumwamini Yesu Kristo. Wengine mko mahali hapa hausomi neno. Wengine mko mahali hapa hauishi maisha matakatifu. Wengine mko mahali hapa haujaamua kutembea katika njia za Bwana. Unaharibu kesho yako, unaiburuga kesho yako. Kesho yako itakuwa ni ya majuto zaidi ya leo. Mimi nakuombea Mungu akuepushie kesho mbaya. Mimi ninakuombea Mungu akuepushie kesho mbaya. Mungu akutenge mbali na kesho ya mateso. Mungu akutenge mbali na kesho ya aibu. Mungu akutenge mbali na kesho ya umaskini. Mungu akutenge mbali na kesho ya magonjwa. Mungu akutenge mbali na kesho ya kukataliwa. Mungu akutenge mbali na kesho ya mateso. Pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo. Iko hivi, usipofanya maandalizi ya leo, utakosa kuwa na kesho ya baraka. Utakosa kuwa na kesho ya mafanikio. Utakosa kuwa na kesho ya ushindi usipofanya maandalizi ya leo. Usipofanya maandalizi ya leo, utakosa kuwa na kesho ya baraka. Utakosa kuwa na kesho ya mafanikio. Utakosa kuwa na kesho ya ushindi. Utakosa kuwa na kesho ya uzima. Utakosa kuwa na kesho ya kicheko. Binti, fanya maandalizi ya leo. Wengine unajichanganya kufanya vitu visivyofaa na unadhani ya kwamba kesho utapata kicheko. Unajaribu mwenyewe. Wengine mko mahali hapo unasema, kama ningejua yule jamaa yule nisingemruhusu afunue nani sketi yangu, sawa Kama ningejua yule jamaa yule nisingemruhusu afunue sketi yangu, maana tangu aliyofunua sketi yangu nimekuwa ni kama sielewi. Unaelewa? Jana kuna mtu ulimruhusu akafunua sketi, leo hii upo kama Kasongo. Yeye Mwambali nanga Kasongo, mbona wewe unaelewa? Kwa sababu gani? Ulimruhusu jamaa afunue sketi. Angalia, je, leo unajikontrol kwa namna gani? Angalia kesho ya baraka. Tengeneza mazingira leo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Barikiwa sana mwanangu. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninakubariki. Naachilia neema juu yako. Naachilia ushindi ndani yako.
wewe ni mwanamke shujaa, wewe ni mwanamke mwenye nguvu, wewe ni mwanamke mshindi. Utatembea katika ushindi, hautakutwa na mabaya wala aibu haitaonekana kwako. Katika yote atakayotokea, Mungu amekuandalia utukufu. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mshindi. Ushujaa uko ndani yako, nguvu ziko ndani yako, heshima iko ndani yako, mamlaka iko ndani yako. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Nimekubariki. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Watu wa Mungu, iko hivi, tengeneza mazingira mema ya leo ili kesho yako iwe ni nzuri zaidi ya leo. Kuna wimbo mmoja na upenda sema, my tomorrow must be greater than today. Hey! My tomorrow must be greater than today. Yani kesho yangu itakuwa kubwa, njema, ya baraka zaidi ya leo. My tomorrow must be greater than today. Kesho yangu itakuwa ni njema, kubwa, ya baraka zaidi ya leo. Angalia, sometimes kama ujitabirie mema, sema hivi, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mshindi, mimi ni mheshimiwa, mimi ni dindini, sawa unajitabiria mema kila itwapo leo. Na shanga binti unataka kuolewa, afu jitabiri kuolewa kweli? Binti unataka kuolewa, afu jitabiri kuolewa kweli? Na unataka kuolewa mzungu, afu uko hapa external, utapata mzungu saa ngapi? Na kuuliza swali, unataka kuolewa mzungu, afu uko hapa external, utapata mzungu saa ngapi? Eti dada, upati ama utakutana na wale wazungu ambao maisha yamewashinda hadi rangi ishabadilika. Angalia, iko hivi, unajitabiria mema. Maandiko sasa hivi, imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Ndio keki. Asante. Nibariki. Natamka keki hii ikawa ni keki ya baraka. Keki hii ikawa ni keki ya muujiza. Kama siku ya leo ilivyofika, na hakuna taarifa mbaya, Mungu linakuomba yeyote atakayekwenda kushiriki keki hii, uzima ukaingia ndani yake, baraka ziwe ndani yake, amani iko ndani yake. Nipe nibebe hivi. Amen. Keki hii na igeuze iwe ni keki ya muujiza, kama vile Elia alivyokula keki na akapokea nguvu ya kusonga mbele. Mungu linakuomba kwa keki hii iwe ni keki ya muujiza, keki hii iwe ni keki ya uzima. Mungu ninakuomba, Yesu Kristo, uzima wako uingie ndani ya keki hii. Uzima wako ya Yesu uingie ndani ya keki hii, na yeyote atakayekwenda kushiriki akapokea uzima. Birthday hii ikawa ni ya baraka, ikawa ni ya amani, ikawa ni ya kicheko. Kwa yeyote atakayekwenda kushiriki akapokea furaha, akapokea kicheko, akapokea mafanikio. Bwana, kama ilivyofika siku ya leo, na hakuna taarifa mbaya yeyote kutoka kwa angel, Mungu ninakuomba akaenjoy, akafanikiwe, mtoto wake akafanikiwe, uzao tumbo lake ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza sherehe katika maisha yako, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Happy birthday to you. Na kwa mtoto wako barikiwa sana. Amen, amen. Ndugu zangu, iko hivi, wakati ambapo unataka kuolewa na mzungu au kuoa mzungu, usikae hapa external hapa. Mimi nimekwambia hivi, watakuja wazungu ambao hawana hela hadi rangi ishabadilika. Sawa. Wengi naonaga mara moja mzungu ambaye hana hela, rangi ishabadilika, ndio wanapitaga hapa. Lakini unataka kuolewa na mzungu, nenda sehemu za beach. Jamani, kwenda beach sio dhambi, acha ulokole too much. Unanielewa? Acha ulokole too much, sawa? Kwenda beach sio dhambi. Sio nini? Sio dhambi. Ukiona kwenda beach ni dhambi, wewe hata ukijenga nyumba utaona kuweka swimming pool kwako ni kama dhambi. Kobela. Barikiwa sana mkuu. Amen. Iko hivi, kwenda beach sio dhambi. Nenda beach, dada ya watu. Unatamani kuolewa na mzungu, sawa dada? Nenda pale, alafu kaa kizunguzungu. Na kama Kiingereza ukiwezi, ongea kile cha yes no, are you okay? Yeah, I feel happy to see you. Legeza ulimi fulani, sawa? Usikae tu kama mtu kijijini. Wewe kaa kama mtu ambaye unatamani kuolewa na mzungu, sawa? Ndio utapata mzungu. Sio kaa external, utakesha na kukesha. Kazi. Vile unavyotamani kuitengeneza kesho yako, angalia, je, leo unaandaa mazingira gani? Angalia leo unatengeneza mazingira gani? Sasa kuna mambo matatu ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia ili kesho yako iweze kuwa ni ya baraka. Jambo la kwanza, je, leo unaona nini?
Leo unaona nini dada yangu, kaka yangu, unaona nini leo? Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia Yeremia, umeona vyema, maana mimi ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kumbe Mungu anaangalia unachoona leo. Je, binti, unaona nini leo? Je, unaona kuolewa au unaona kuendelea kukaa nyumbani? Kijana, je, unaona kufanikiwa au unaona kufeli? Unaona nini leo? What you see today. Ni mungana Kinyakyusa hapo. Unaona nini leo? Unaona nini leo? Unaona nini leo? What you see today. Hasa siku moja tutakuwa tupate Kiingereza mara moja, sawa? Maana hapa kuna watu atilisti hawajui Kiswahili, sawa? Eliza, nikiongea uone tafsiri, sawa? Barikia sana mkono. Barikia sana mheshimiwa. Amen. What you see today. Unaona nini leo? Unaona nini? Amina. Barikiwa sana. Amina. Natamka baraka, neema na uzima ndani yako. Wewe ni barikiwa. Wewe ni mwanamke shujaa. Wewe ni mshindi. Utashinda katika maeneo yote. Naona mafanikio, naona uzima, naona utajiri, naona heshima juu yako, naona mafanikio sio kwa kawaida. Neema, baraka, utukufu uko ndani yako. Mungu amekufungulia malango ya pesa, malango ya kibali, malango ya kuheshimika. Baraka ziko ndani yako, neema iko ndani yako, utukufu uko ndani yako. Wewe ni mbarikiwa. Pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen. Leo unaona nini? Jambo la pili, je, leo unaamini nini? Jambo la tatu, je, leo unatoa nini? Ndugu zangu, iko hivi, ukitaka uweze kuwa na kesho ya baraka, barikiwa sana. Amen. Ukitaka uweze kuwa na kesho ya baraka, angalia, je, leo unaona nini? Je, leo unaamini nini? Je, leo unatoa nini? Unachoona leo kimebeba matokeo mazuri au mabaya ya kesho? Unachoamini leo kimebeba matokeo mazuri au mabaya ya kesho? Sadaka unazotoa leo zimebeba matokeo mazuri au mabaya ya kesho? Kwa habari ya sadaka, tunajifunza kwa Kaini na Abel. Kaini akamtolea Mungu sehemu ya mazao, lakini Abel akamtolea Mungu wanyama vile vya kwanza, vile vinono. Sadaka za Abel zikapata kibali mbele za Bwana na sadaka za Kaini zikakataliwa. Kumbe hata katika utoaji wa sadaka, unapotoa sadaka leo unaitengeneza kesho yako. Na ndio maana angalia leo, kabla ya kutoa sadaka na unapotoa sadaka na baada ya kutoa sadaka, unaongea nini? Unawaza nini? Umekusudia nini? Kwa sababu kuna sadaka ambayo unatoa leo inapata kibali mbele za Bwana, na kesho yako inakuwa ni ya baraka zaidi ya leo. Kesho yako inakuwa ni ya mafanikio zaidi ya leo. Kesho yako inakuwa ni ya ushindi zaidi ya leo. Abel akamtolea Mungu vile vinono na sadaka za Abel zikapata kibali mbele za Bwana. Maandiko yanasema ingawa Abeli amekufa, lakini bado ingali sadaka zake zikinena. Kumbe hata unapotoa sadaka kwema leo, yani kwa namna njema unapotoa sadaka leo, kumbe inapelekea mafanikio, matokeo kwako na kwa uzao wako siku ya kesho. Angalia, je, leo unapotoa sadaka umekusudia nini? Na ndio maana mara nyingi sana mimi napenda nikufundishe, nikwambia kwamba hata unapotoa sadaka hapa, usiitoe sadaka kimya. Itamkie kwanza maneno. Itamkie nini? Maneno. Kwa lugha nyingine tunasema kunuizia. Nikisema kunuizia, hapo ndio itakuwa nyepesi kunielewa, kwa sababu wengi mnaenda kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ndio lugha ambayo inazoeleka, kunuizia. Sawa, uinuizie sadaka yako kabla ya kuitoa. Itamkie kwanza sadaka yako. Barikiwa sana. Sema kwamba napokwenda kutoa sadaka hii,
sadaka hii ikapate kibali mbele zako Mungu. Mungu, naomba unipe haja ya moyo wangu. Mungu, naomba uniinue, univushe, unifungulie malango ya pesa. Ninapotoa sadaka hii inene mema kwa ajili yangu na kwa ajili ya uzao wangu na kwa ajili ya kizazi changu na kwa ajili ya watoto wangu. Mwambie, Bwana, ninapotoa sadaka hii ikanene mema katika maisha yangu, ikanene baraka katika maisha yangu. Sadaka hii ikanifungulia malango ya pesa. Sadaka hii ikanifanya niwe mtu mkubwa. Sadaka hii ikaniinue kwa jina la Yesu Kristo. Hata katika utoaji mwema wa leo, barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Utoaji mwema wa leo umebeba baraka na matokeo mema kesho. Utoaji mwema wa leo umebeba baraka na matokeo mema ya kesho. Wengine katika eneo la utoaji mmefungwa. Mimi nakuombea, pokea uhuru wa utoaji katika jina la Yesu Kristo. Utakapofunguliwa katika eneo la utoaji na utakapoelewa katika eneo la utoaji, amini nakwambia, wewe utakuwa ni mshindi kila itwapo leo. Utashinda kila itwapo leo, utainuka kila itwapo leo. Baraka zitakuwa sehemu ya maisha yako, utafanikiwa kila itwapo leo. Uzima utakuwa sehemu ya maisha yako, utashinda kila itwapo leo. Utashinda kila itwapo leo utakapoelewa katika eneo la utoaji. Utakapoelewa katika eneo la utoaji, utakuwa ni mtu ambaye utakuwa na kauli mbiu hivi, I live anytime I want. I live anytime I want. Iko utakuwa ni mtu ambaye una kauli mbiu ya ninaishi vile nataka. Barikiwa sana. Kwa sababu gani? Ndani yako kutakuwa na mamlaka, ndani yako kutakuwa na neema, ndani yako kutakuwa na uzima, ndani yako kutakuwa na mwongozo, ndani yako kutakuwa na nguvu inayokuongoza katika eneo la mafanikio. Jambo lingine, unaamini nini leo? Waebrania 11:1 inasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, unaamini nini leo? Unaamini nini leo? Unaamini nini leo? Unachoamini leo kimebeba kesho yako njema au kesho yako mbaya. Amini kwema, amini vyema, amini kiusahihi ili uweze kupokea matokeo yaliyo sahihi. Amini kwema, amini vyema ili uweze kupokea matokeo yaliyo mema. Iko hivi, Mungu anakutaka uishi kwa imani. Mungu hataki uangalie mazingira leo, anataka uishi kesho wakati bado uko leo. Na ndio maana usijipe stresi za ajabu ajabu, usijipe stresi za ajabu ajabu. Leo kama hujajenga, utajenga kesho. Leo kama hujaolewa, utaolewa kesho. Leo kama hujapata mtoto, utapata watoto kesho. Leo kama hujafanikiwa, utafanikiwa kesho. Leo kama umekataliwa, utakubalika kesho. Leo kama uchumi haupo kwako, utapata uchumi kesho. Matajiri wote walizaliwa wakiwa uchi. Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Matajiri wote walizaliwa wakiwa uchi, ikafikia hatua ya kuvaa nguo, wakawa na akili ya kutafuta hela na wakazipata. Kadhalika mimi na wewe tulizaliwa tukiwa tuko uchi. Kuna hatua tuko nayo, kuna namna tutapata tu. Usiogope, sema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Sema tena inawezekana. Safi sana, barikiwa sana. Angalia, iko hivi, kwako inawezekana. Barikiwa sana mama. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Hata kama ni mama uko mahali hapa, usiwakatie tamaa watoto wako, usiwakatie tamaa watoto wako, usiwakatie tamaa watoto wako, usiwakatie tamaa watoto wako. Narudia tena, usiwakatie tamaa watoto wako, wala wewe usijikatie tamaa. Wewe ni mbarikiwa,
wewe ni mheshimiwa, wewe ni mshindi, wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mshindi. Wewe sio wa kushindwa, wewe ni mshindi. Unapotembea sema mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa. Safi sana, nimeipenda hiyo. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Yaani unavyotembea tembea kama mtu wa kujiamini, alafu jitamkie mema. Barikiwa sana mko, barikiwa sana. Jitamkie mema. Vile utakavyokiri kwa kinywa chako ndivyo inavyotokea. Vile utakavyokiri kwa kinywa chako ndivyo inavyokuwa. Vile utakavyotamka ndivyo inavyotokea. Usisubiri mtu mwingine akutamkie baraka kabla ya kujitamkia baraka. Jifunze kujibariki. Jifunze kujitamkia mema. Sema mimi ni mbarikiwa, sema mimi ni tajiri, sema mimi ni mshindi, sema mimi ni mheshimiwa, sema mimi ni wa kusaidia wengine wala sio kusaidiwa. Jitabirie mema kila itwapo leo. Jambo la pili, unaamini nini? Haya, mwanzoni kabisa nilikwambia, je, unaona nini? Vile unavyoona leo ndivyo utakavyopata kesho. Vile unavyoamini leo ndivyo utakavyofanikiwa kesho. Vile unavyotoa leo ndivyo utakavyofanikiwa kesho. Mungu Baba akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo. Mungu kumtoa Yesu Kristo kama sadaka ilikuwa ni ishara ya ukombozi. Watu watoke katika dhambi, watu watengwe mbali na hukumu. Mungu Baba akaamua kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili mimi na wewe tuweze kuokolewa, ili mimi na wewe tuweze kuwa huru, ili mimi na wewe tuweze kupata uzima, ili mimi na wewe tuweze kuwa na amani, ili mimi na wewe tuweze kuwa na furaha, ili mimi na wewe tuweze kuwa na kicheko, ili mimi na wewe mafanikio, neema, amani, uzima, baraka, nguvu, kibali viwe sehemu ya maisha yetu. Yesu Kristo akakubali atolewe kama sadaka. Mungu Baba akasema nani ni mtume na ni nani ambaye yuko tayari. Ile kitabu cha Isaya 6:8 nikusomea hapa kwa haraka, wakati ambapo inapoelekea ukingoni. Isaya 6:8 maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Okay, maandiko yanasema hivi: kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Wakati kabla bado Mungu hajaukomboa ulimwengu alisema nani ni mtume. Yesu akasema, Bwana, mimi hapa, nipo tayari, nitume mimi. Ndugu zangu, iko hivi, kabla hata Mungu kufanya ukombozi anaanza kwanza kufanya maandalizi ya leo. Kabla ya Mungu kukuokoa wewe alianza kwanza kufanya maandalizi. Akasema nani ni mtume? Yesu akasema mimi hapa, nitume mimi. Kama Mungu anafanya kwanza maandalizi ili aweze kukuokoa, na alifanya maandalizi akasema nani ni mtume? Yesu akasema nitume mimi. Kwa nini wewe usifanye maandalizi mema ya leo kwa ajili ya kesho yako? Wakati huo mtumaini Bwana, mtazame Bwana. Katika njia zako zote Mungu atakufanikisha. Katika maeneo yote Mungu atakufanikisha. Tengeneza leo yako kwa kumtumaini Bwana. Tengeneza leo yako kwa kumkiri Yesu. Tengeneza leo yako kwa kukiri ushindi. Lazima kesho yako itakuwa ni ya baraka. Lazima kesho yako itakuwa ni ya mafanikio. Lazima kesho yako itakuwa ni ya uzima. Lazima kesho yako itajaa na neema. Lazima kesho yako itajaa na uzima. Lazima kesho yako itakuwa ni kasho ya mafanikio.